ile mambo ya Kedong, sasa nimepanga, tumeambia wale watu wa Kedong wakate shamba eka 10,000. Tuwapatie watu wa Narok waendelee na mambo yao. Ile imebaki, sasa ndio itaendelea na ile special economic zone ambayo pia itafaidi vijana wa hapa. Na nimenunua ekari ingine 5,000 pale ya kuweka sasa a bigger special economic zone ya serikali ambayo itasaidia vijana kuzalisha ajira na kuhakikisha kwamba hii Narok na Kenya inasonga mbele because it is what is going to change the fortunes of our country.